apa? Akalipa pesa ya maji na anaangalia hizi nguo zenye anaita nazo sitena kwa hiyo kuhakikisha kila siku. Eh? Unaniita sasa kwa? Ah, baba, ni andusi sasa. Kama kawaida. Unaniita siriki ni maangusha nguo zako. Ah, mimi ninakufika zangu. Ah, ero. Naangusha nguo zangu wewe. Unaangusha nguo zangu ero. Sikujua ni. Wewe unajua wewe ero. Wacha ero, acha kuniambia pole. Unasikia? Sikujua ni zako. Ndakuchia, nakuchia mimi. Ero, acha kuniambia pole wewe. Unasikia? Mimi nataka hizo nguo uache, sawa? Wacha nguo nataka uache sawa ero. Nangao wewe. Muangalia. Hizo nguo uache sawa ero. Hayo tunasaidia ndo moja. Radio.